I'm scared, Martha. Akili yangu imekuwa kama mchanga. It has been slipping away. Soon, hakutakuwa na kitu chochote kitakuwa kimeachwa. You have two options. Unaweza baki Nairobi, ungoje hiyo kazi yako, ambayo yaweza isije. Or option two. You go to upcountry and find the title deed. I had no idea he was this bad. Why? Time. Adili. Time.